Namunga, in a longer night was the Gulaham Kunga. Yeah. Kolikomunite teni tirani kwam ganga, mana kila sikunyuwe mwani longa longa. Hamza vim, go kavinyu. Mbani hanana? Me hana nankandi kandi kwa stari, tunamona ni mzee mafosa vino, mpato mbwana njero? Ya mara njero kuna jira. Mbani mara njero kuna jira. Mese mbani kuna jira mzee, haa use mbuna vino mzee mbambu kwa vino. Nyakana wewe, sunifigiru mnyaku sana kuhivi ni mbani. Mzee ino. We, kwa nukunga gari mae, makaunu mea mkugwire gari. Ma? Me nga mkugwire gari, makaunu mea mwanawe kwa kwa viwe. Na, mkugwire gari, we, na mkugwire gari we, makaunu. Nga mtikuwe jira jiru, kuna bani mae, siyo? Sona dahe. Ah, wala jira. Sona kadahe. Mzee chila kazi. Hai, niva itani hivi iwa. Wero nyama, wero lemi. Hai, mnambuwe mehitani hai. Na, wazwasi kuzino. Salamu mama mzazi kwa kulea kwa garama. Ukanipa jina Topaz, ndo mana leo na vuma. Mwanao kani.